morning that the enemy will not succeed. The stone will be rolled away. The stone. Power will go to God in prayer. God is not in the beginning. God is before the beginning. Because God is from eternal to eternal. My name is Reverend Peter Ngomo from the Liberal Church, Laser Hill, Bank of Gilead. We have been coming to you from our houses, but this morning we thank God we are coming to you from our church. Wherever we are celebrating the Lord that we have this opportunity. Hallelujah. We bless the Lord. We want to make the declaration before we go to the word of God. Can we make this declaration in the house? God's people perish. For lack of knowledge. But I shall know the truth. And the truth shall set me free. For nothing shall be impossible with God. And all things are possible to him that believes. Greater is he who is in me than he who is in the world. The grass withers, the flower fades, and the word of the Lord will remain forever. Your word is a lamp unto my feet, and your word is a light unto my path. The entrance of your word gives me light. I declare today that the word of God is working in my life, and that the word of God is working in the Liberal Church, Laser Hill, Bank of Gilead, in Jesus' name. Celebrate the Lord with a mighty clap. Amen. We may have our seats in the house. We may have our seats. We are bringing this word to you. And we want to very much welcome the Facebook friends that have been with us for the last 16 Sundays. This is our 17th Sunday. So 16 Sundays we have been at home. We have this service. And today we are beginning a new series. And our series is A New Beginning. A New Beginning. And the message, the topic today is In the Beginning, God. In the beginning, God. And it is coming from Genesis chapter 1 and verse 1. So let us read the word of God. In the beginning, God created the heaven and the earth. Hapo mwanzo, Mungu aliziumba mbingu na ardhi. Baba katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunasema ni asante. Kwa sababu unapea sisi mwanzo mpya. Unapea sisi mwanzo mpya. You are giving us a new beginning. You are giving us a new beginning. And for that we want to say thank you. We want to say thank you. Because it is not over until it is over. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So we are going to that word. Nataka niseme, hili neno wakati lilikuja kwangu wakati tulikuwa tunatafakari yale mambo ambayo yanafanyika katika hii taifa na dunia yote. Tunajua zile shida ambazo tuko nazo, na wakati serikali ilitangaza hata shule hazitarudi, our media na watu wengi wakaanza kuangalia mwaka wa 2020. Na hata wengi wakaanza kusema this is the year that was not. Tusahau mwaka wa 2020, tujikute 2021. Kwa sababu ni kana kwamba mwaka wa 2020 kila kitu kimeisha. Kila kitu ya mwaka 2020 kimeisha. Na mimi nikaanza to meditate upon those words and upon what the media was saying. And the Lord, the Spirit of God took me to the beginning of the year. And when I went back to the beginning of the year, I remembered the word that God gave us for 2020. And I said, I am going to believe the report of the Lord. I am
am not going to say that 2020 is finished. Sita sema 2020 imekufa. Sita sema 2020 imeisha. Sita sema, yes, I am not like the ostrich. I'm not like the proverbial ostrich. I know we have a big challenge, but 2020 itaiamini kulingana na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ndiposa nikakumbuka vile tulianza mwaka kwa kishindo, na tulikuwa na neno la mwaka huu. From the book of Joel, chapter 2, verse 25, that this is our year of restoration and demonstration. And we prophesy to the year. Tukatangazia mwaka ushindi. Tukatangazia mwaka baraka. Tukatangazia mwaka mambo mazuri. Na sasa hapa, nikiangalia vile dunia iko, inaona hayo mambo hayako. Nikiangalia media, inaniambia huu mwaka, hakuna kitu kizuri ya kunena, hakuna kitu kizuri ya kuangalia, lakini nikakumbuka neno la Mungu. It is still our year of restoration and demonstration. Say amen. Say amen. Sasa, nikaanza kukumbuka as individuals, kama watu kibinafsi, kuna mambo tumepanga. Tulikuwa na dreams, tulikuwa na vision ya mwaka huu. Na nikaangalia nikakumbuka, hata kama kanisa, tulikuwa tumepanga, tulikuwa na dreams, tulikuwa na vision. We wrote it down, vile hapa kuku anatuambia, write your dream down, tukaiandika chini. Na sasa nikiangalia kwa media, media inaniambia ni mwisho wa mwaka. Huu mwaka nisiuhesabu. Nikasema hapana. Nikasema hapana. It is true. The first half of the year is finished. You know what I remember? By now, this month of July, kulingana na program zetu, huu ndio mwaka sisi huwa na celebration day. Huu mwezi tunakuwa na celebration day kwa sababu ile kazi ya Mungu tulikuwa tumepanga kufanya, tumetafuta fedha na tumefanya kazi, now we are celebrating. And now we are at zero. Are you hearing me? You are at zero. I don't know who I'm speaking to. You could have a dream. You could have a dream. You could have a vision. Umekuwa unapangia huu mwaka mambo. Nimekuja na neno la Mungu. You hear, the Lord was reminding me. Wakati ninaangalia luninga, wakati ninasoma gazeti, na zinaniambia ile COVID imefanya huu mwaka, all your dreams are done. Mwaka umeisha. Everything is finished. Mimi nikakumbuka neno la mwanzo wa mwaka, na nikaenda kwa Mungu, nikauliza Mungu, si neno lako ulitupea ni mwaka wa restoration, ni mwaka wa demonstration. That is when God gave me a word. I can give you a new beginning. I can give you a new beginning. I can give you a new beginning. I don't know ni nani ninaongelesha. Na kiposa umeona, hata ile program ya celebration 2020 nimeitangaza kwa matangazo. Kwa sababu nilikuwa ninajiuliza tukirudi kabisa nitangaza hii mambo tulikuwa tumepanga ama tusitangaze. Kwa sababu by now tungekuwa tumefanya kila kitu. Remember we had our fundraising which should have been in April. We planned for it so that we do the works of the Lord. Si ni kweli? Si kuna watu walikuwa wamepanga mambo makubwa kwa biashara. Si kuna watu walipanga mambo makubwa kwa kazi. Si kuna watu walipanga mambo makubwa hata kwa mambo ya ndoa na familia. Na sasa wanaona kama kila kitu imeenda zigza, kama kila kitu imesimama. Kwa sababu kazi imeisha, kwa sababu biashara imeisha, imeisha. Unashindwa ule mpango tulikuwa nao. Huu mpango utaendelea. Huu mpango utasonga mbele. Nimekuja kukutangazia, our God is going to give you a new beginning. And we are prophesying to the remainder of the year. That is why you are here this morning. We are prophesying to the second half of 2020. We are prophesying to the second half that
possible. Amen. A new beginning is possible. Amen. Kwa sababu gani? Ni kazi ya Mungu. Amen. Kwa sababu gani? Ni mpango wa Mungu. Yawezekana ya kwamba ile ambayo tulipanga wakati wa mwanzo haikuenda kulingana na mipango. We are aware 2020, first half of the year is finished. We are aware. January to June is finished. Even right now, COVID is still around. But we are not going to believe the report of the enemy. The enemy wants you to believe it is over. The enemy wants you to believe you are finished. Adui anataka kukuambia hiyo ndoa haitafanyika, hiyo nyumba haitajengwa, hiyo biashara haitasimama, hiyo kazi haitakuwa, lakini tumekuja na neno la Mungu. In the beginning it was God. Hallelujah. So I went to the word of God in Genesis chapter 1 verse 1. That is where it began. By the way, Genesis means just that. Beginning. Genesis means mwanzo. Ni mwanzo. Na wakati niliona Genesis, na inaniambia wakati wa mwanzo Mungu, moyo wangu ukatulia. Moyo wangu ukatulia. Kwa sababu mwanzo sio COVID-19. Hey, mwanzo sio hiyo shida unapitia. Mwanzo sio huo ugonjwa. Mwanzo sio hiyo kazi imepotea. Mwanzo sio hiyo biashara imeisha. Mwanzo sio masomo. Mwanzo ni Mungu. Mwanzo ni Mungu. In the beginning God. You know, I'm praying very much for today. Even we are used to walk around. And my camera people have put me to this to remain here so that they don't have a tough time. So mkiona naenda hivi nasema unaniombea usiende upande wa kushoto na kulia. Nikae katikati. Hallelujah. I have come to tell somebody in the house. It is a new beginning. Amen. You see, I have just been meditating on that one verse for the last few days. It is in the beginning, God. Nikaona ya kwamba in the beginning, Genesis kwanza inamaanisha beginning. Na wakati namaanisha mwanzo, nikaona pale mwanzo wa kila kitu ni Mungu. Na sasa nikaangalia nikasema, kwa sababu mwanzo wa kila kitu ni Mungu, mimi nitasimama na neno lake. Nitasimama na neno lake kwa sababu mwanzo ilikuwa ni yeye. Tunaelewana? And as we look at him, nikaanza kujiuliza, what was the beginning? Nikaona ya kwamba it was the beginning of everything. When the Bible says, in the beginning God, there was nothing. Are you in a situation of nothingness? Are you in a situation where your business is nothing? Wewe umefika mahali biashara yako ni nothing. Kazi yako ni nothing. Familia yako imefika mahali ni nothing. Financially you are nothing. Mipango yako ulikuwa umepanga mwanzo wa mwaka na ukaiombea. Na sasa imekuwa nothing. Nimekuja kukuambia wakati Mungu alisema in the beginning God, there was nothing. It was the beginning of everything. I declare to someone in the house today, in this second half of the year, it is the beginning of everything. Amen. It is the beginning of our jobs. Amen. Say amen. Amen. It is the beginning of our businesses. Amen. It is the beginning of our marriages. Amen. It is the beginning of our children. Amen. It is the beginning of our education. Amen. It is the beginning of our future. The devil is alive. Because the devil wants you to believe it is the end. Mahali shetani anasema umefika mwisho, wakati nilienda kwa neno la Mungu. Neno la Mungu halikuniambia it is the end. Halikuanza in the end. Neno likaanza in the beginning.
today. Facebook. Don't cry. Your cry is coming to an end. Because God is in your beginning. The good thing, the beginning did not include God. Hallelujah. The beginning, the beginning is not including God. God is not in the beginning. God is before the beginning. Because God is from eternal to eternal. God is living in a being eternal. He is in the eternal past, he is in the eternal now, and he is in the eternal future. Kwa Mungu hakuna masaa. Tunaelewana? Lakini wakati Mungu alisema ni mwanzo, at mwanzo wa nini? In the beginning God created the heavens and the earth. Hallelujah. Sasa unaona, kumbe wakati mwanzo ulikuja, wakati Mungu amesema ni mwanzo, yeye alikuwepo kabla ya mwanzo. Wakati inasemekana in the beginning God, haimaanishi hapo ndipo Mungu alianza. Unaelewana jamani? Kwa hivyo hata kabla ya mashida zako Mungu bado alikuwa. Kabla ya chochote kitokelezee Mungu alikuwa. Sasa wakati kwa sababu Mungu alikuwa, Mungu ndiposa akasema in the beginning God created the heavens and the earth. So God can come from nothingness because he is from eternal to eternal. And he looks at the situation, and the situation is nothing of nothing times nothing plus nothing. And then in that nothingness of situation, God says, let there be. Amen. Are you hearing the word? Yes. In the beginning there was nothing, it was only God. So the beginning does not include who? The beginning does not include God. But it is the beginning of everything. The beginning of life. The beginning of the heavens. The beginning of the earth. The beginning of humanity. The beginning of trees. The beginning of light. The beginning of the sun. The beginning of the moon. The beginning of all the creation. Hapo ndipo nilikuja kupata revelation ya kwamba kumbe hata kama saa hii hapa yeye yuko ada ya matizio, kumbe Mungu alikuwa at nothing in the beginning na hakuwa na chochote ilianze. It is only God who, hakuna mtu mwingine anaitwa created. You know, there is no human being, there is no person, there is no professor, there is no person we can say in the beginning so and so created. Are you hearing? Because even what human beings create, they create from something else. There is a raw material. Hata ndege ziliumbwa na vitu zenye zilikuwanga. Hata hii meza imeuzwa, imeundwa na bao. Hii ilikuwa mtu. Lakini kwa Mungu hakukuwa na roho matimbo. Are you hearing me? Yes. Na wakati aliponena, I was looking at that word in the beginning God. Do you know the title for that? For that name God. In Genesis 1:1, the name there is Elohim. You know God has many names. The name that is applied in Genesis 1:1 is Elohim. Elohim. Now, when you go to that word in Hebrew, I'm surprised because the singular word name for God is Eloah. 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 But when it is Elohim, it is plural. It is plural. And I already saw from the first verse of the Bible the Trinity of God. It is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Now, if you look at the Bible, wakati sasa wanaongea kuhusu Yesu Kristo, when Paul is writing about it, Biblia inasema, nothing is that was without him, our Lord Jesus Christ. He was still there.
because it's Elohim. Now, when God created, there is a lack in one, but it's not worrying you. They say in Latin that God created ex nihilo. Ex nihilo. E-X, alafu nihilo, N-I-H-I-L-O. God created ex nihilo. What does that mean? God created out of nothing. When God said, let there be earth, there was no material to come together to put the earth. It is only God who can create it from nothing. It is only God who can create something from nothing. It is only God who can create your situation from nothing. I've come to tell you, because we are keeping our time, I've come to tell you, it is only God who can create a new health in you from nothing. Mahali madaktari wamesema ni mwisho, God can perform a miracle from nothing. Mahali wamesema hauta songa mbele, God can come and touch to your life immediately and from nothing. A miracle takes place. As I conclude, I want you to get this word. I want you to believe that a new beginning is possible. Amen. To start with, I want you to know that a new beginning is possible. Yes. Point number two, I want you to believe that a new beginning is possible. Yes. And point number three, I want you to believe that God is able to do it. Amen. Are you hearing me? Yes. It is God who gives a new beginning. It is God who gives a new beginning. God as pastor. Tumepanga kwa kamzima na nusu yake imeisha. Hapana, sio uwezo wetu. Mungu ndiye atakupea mwanzo mpya. Haleluya. Mungu ndiye atakupea nini? So it is God who will give us a new beginning. Then we go from that level to our own and we say, it is God who will give you a new beginning. Why do I say that? It is easy to believe when we are all of us that God will give us a new beginning. Lakini sasa kuipersonalize inakuwa ngumu. Kusema mimi mwenyewe. Unasema Mungu ndiye anapeana mwanzo mpya. Unamalizia hapo. Nimekuja kusema ni kweli Mungu anapeana mwanzo mpya. Lakini jambo la pili, Mungu atakupea mwanzo mpya. Mungu atapea wewe mwanzo mpya. Wale wanatuangalia kwa Facebook, some of you are crying. I have come to say, your time of crying is over. Crying may last for a night, but joy comes in the morning. Ni lazima asubuhi itafika. Huwezi ukakaa usiku forever. Usiku ni usiku. Kilio ni cha usiku. Sijui usiku wako umefika wapi. Lakini usiku unaisha. Hallelujah. It is true. God has given new beginnings to people. And he has never changed. So, it is God who gives a new beginning. God will give you a new beginning. And point number three, God has given a new beginning to others. And he has never changed. It is God who gave a new beginning to Abraham and Sarah. When Abraham was 100 years, when Sarah was 90 years, they became father of many nations and mother of many nations because our God gives a new beginning. Are you hearing me, somebody? Yes. Wale chulize mzee wa miaka 100 na mama shosho wa miaka 90 na hawana hata mtoto mmoja wao. Na pale kwa kijiji wanaitana baba wa mataifa. Mama wa mataifa. Si hiyo ndio imani? Nataka tuwe na imani kama baba wetu wa imani. Nataka tuwe na imani kama mama wetu wa imani. Waliitana baba wa mataifa. Wakaitana mama wa mataifa.
Bye-bye to them.